la dunia nam ndivyo ambavyo Asad bin Ali bin Juma kwenye pasi maridadi Yohana anajitanguliza nzuri Yohana ingiza ndani kule nafasi ile Abdul tunakikosa angalia jinsi ambavyo Yohana Mkonola ameweza kuwachukua mabeki wale akawa na utulivu akaweka mpira sehemu sahihi angalia Abdul alipomwangalia goalkeeper sehemu Secretary for Acholi Parliamentary Group. Thank you for coming, Honorable. Kelvin Naftali. Peter Mwenda, Israel Mwenda, and here Mwenda again. Akaicheza Geoffrey Luseke na akakuwa mtu Vitalis shoot lake akalicheza goalkeeper na unaweza ukaona anaokoa na baadaye akaicheza John Mwanda hakuna mtu aliokoa mpaka anakuja kumalizia Abdul Hamid maridadi mno pasi nzuri sasa kwa Vitalis Mayanga ana switch upande wa kulia Abdul Hamid pasi nzuri imefika weka tena Abdul Hamid acha tuone hii Abdul Hamid oh fantastic bonge la bali nafungwa hapa Nikupe, let out them. Look at this. Ooh, Abdul, akagonga yo pasi. Jicho, la tatu na usikasema. What a hit! Faruku sifitaji na yangu anakuitaji. Mashuti mengine kama hayo unayaacha acha bwana. Kwenye tight angle. Aliweza kupokea mpira akamwadaa mlinzi lakini umaliziaji wa Abdul Suleiman Aizo akasema kwa shuti ambayo amempiga mlinzi kuna uwezo wa kusogea aida kujirudia ama ndio tabia yake kujirudia rudia historia anaingia vizuri sasa anacheza mpira kule hatari hakuna mchezaji yote wa timu ya Serengeti Boys na mpira nzuri na ziada unaweza kuona namna ambavyo ameweza kupitisha kwenye eneo la hatari lakini hakukua na amepita Saleh Abdallah analazimisha weka mpira moja ndani huko bado Abdul Hamid what a save Mpira mzuri sana alipiga Abdul Hamis. Vitalis sasa jaribu control sasa. Katika nafasi anapita nao. Weka prandani kule anapoteza nafasi. Kwamba liwalo na liwe. Alipita nao swale. Liwalo na liwe. Kaingiza Fuku.
kucheza Singida vijana ambao walisajiliwa kwa ajili ya kutunzwa waendelee. Nafasi hiyo kwa Tanzania, weka ndani kule. Kona. Nixon. Said Bakari weka ndani, tukose kitoko mpoteza sana Abdul Suleiman. Kijana huyo ambaye anaendelezwa pale Uganda Sports Club. Timu za ligi kuu hizo, vijana wengi wako timu za ligi kuu. Alijaribu vizuri Matan Sadi. Matan kabisa anapenyeza. Anakwenda vizuri hatari bado anachezwa. Na wenzake wanatakiwa kutulia pindi ambapo wanakuwa kwenye eneo la 18 la Angola kwa sababu. Penyeza maridadi ile sasa. Tupapatu ile. Ondosha kipabagi. Mbele huku sasa. Kira vizuri bado anajaribu kucheza. Kisha anageuka. Sengi. Moja moja wanapunguzwa. Kanyaga bado anacheza sasa. Ibrahim Watoba. Kata bado anaingia sasa, anapitisha ule mpira, bado anacheza. Hiyo siwezi kumiliki mpira na kucheza kupeleka mashambulizi upande wao. Mbao limefanyika si la kiungwana, wanaona jinsi ambavyo alisukumwa nayo kwa